Watu wangu, mara nyingi na mshaba Marekani. Sasa kuna mtu aliniuliza mshaba, ukikuja Marekani usimamishwa na polisi, unafanya nini mara ya kwanza? So sasa uko kwa barabara tu, unaendesha shughuli zako nini, alafu unaona yani all of a sudden Christmas imefika. Unaona Christmas lights zinawaka nini, juu hizo lights za polisi inakuaga kama Christmas. So unadhani Santa labda amekuja na gifts. So unaanza kufurahia. Kuna jamaa alikuja Marekani, na huyu jamaa alikuwa anasema ati nyinyi Marekani mnatishagwa aje na polisi nini, kwani kuna edaga aje? Ujamaa hata alikuwa anaambia watu venye wana highways inawatisha, mnapoteaje huku barabara, alafu na huku unaweza chukua hata map, unaweza igia uchukue map ya hii place yote hivi nione direction ya hizi potea hizi barabara. But kuna siku moja alipotea. So na alipatikana mahali, yani alikuwa amechoka ako hagre, na unajua huku kuna highway zingine ukipotea yani umepotea. So kawe ni mgeni, umepotea, na ukipiga simu jaribu kudescribe ya watu bali huko, wanaweza kosa kuelewa mahali huko. Sasa huo jamaa the same ndiye mara ya kwanza amesimamishwa na polisi. Sasa akinaleti hiyo story venye ilikuwa, yani alikuwa anaenda kazini na alikuwa amechelewa. So jaribu kubeat hiyo time asichelewe zaidi. So kwa all of a sudden kwa highway, ya juu ni speed limit amepita, kwa sababu anaenda bio sana. Hai aliona Christmas lights. Hai akasema wow, huku Marekani ni kuzuri mpaka mtu akichelewa na kazi, yani polisi wanakusindikisha kazini. So akaona mmoja akiangalia hilo ya view mirror, akaendelea kwenda zake kwa sajui ajai zimamisha na polisi tena. Kuangalia yeye akaona amekuwa wawili, wamekuwa watatu. Akasema kweli Marekani hii Christmas ni mzuri sana, hapo unasindikishwa kazini. So but long story short, afterwards yes, alisimama na polisi walikuwa yani wanamfuata wakiwa wengi, kwa sababu walikuwa nadhani huyu anajaribu, ni kama ile chase, police chase. But so the main story ni ati unaonaga hizo Christmas lights, so ukiziona nyuma yako usipanic. So alafu saa zingine unaweza sikia yani Santa Claus, nawaitaga Santa Claus polisi. So na huko anawaita majina mingi, unaweza kuwaita watiaji, popo, Santa Claus, Twerof, majina mingi sana watu wanawapea. So ama pia kuna wengine wanawaita gurue na kizungu, munaelewa ni kwa nini, kwa sababu wanapenda kulalalala kwa matope, wanapika matope alafu wanakula hizo matope. Munaelewa, mmetoka Kenya, munaelewa gurue venye zinakuaga. So ni majina wanawapea kwa sababu sio wote wazuri. So so akikusimamisha, ukiona hizo Christmas right, usipanic. Wewe unaweza kuwa maybe umefanya mistake ama hujafanya mistake. So ukiona hizo right, afu saa zingine unasikia hizo right, afu unasikia wiu kisikia yako kamulio, yani ujue ni wewe, na uangalie rear view mirror, utaona, utashindwa kujua akiwa nyuma yako ni kama mtu amesimama nyuma yako amekuashia hizo right. So utajua ni wewe ukisikia wiu, afu na hizo marais zimesimama, ujue wewe ndio unafuatwa. So una pullover, una kama uko kwa barabara, unaangalia, make sure una signal, unaweza angalia parking lot iko mahali ama mahali unaweza make a right ama left, uigie ufollow sheria za barabara, usignal, uigie hapo pullover. Alafu sasa si utapark gari yako. So ukienda kupullover, kama uko umefuga mshipi, make sure yani mshipi yako umeifuga, si but unajua na kuobserve. So ukivuka pullover sasa kwa parking lot, so wewe utaroll window yako, alafu sasa ugoje Santa Claus akuje na gift za Christmas. So mostly akikusimamisha
atokagi kwa gari anaingia. So anakuja kwako. First of all atakusimamisha. Afu asimame vizuri, aran gari yako. Anaweza take a few minutes, alafu akuja. Kuna wenye wanakierere watakusimamisha wamekuja haraka. But wengine wakikupullover watakaa nyuma yako kidogo. So usipanic. Usipanic, hakuna kitu watakufanyia. The most thing unaweza fanyiwa ni kupewa ticket. Na hizo ni pesa. Pesa utapata Marekani ziko miki. So usipanic. Usipanic anything up ati wanza kuscream. Venye wanawake wa Kenya wengine wanasimamishago wanascream. Wanalia, oh my god, buwadhali wa igoro. So hizo vitu zote zaza kuita Yesu. Usipanic. See your death sentence. So takaka kwa gari. Arafu afterwards sasa si atakuja. So but ukisha park unangoja hapo na road. Akawe ni driver na road window side yako unangoja kuja hapo. So mostly naligana na venye wanaku approach. Kuna venye watakuambia wakikuja hapo watakuambia do you know why I pulled you over. Usianza kierere useme yes, wao useme ujui. Kuna wenye watakuja watakwanza watakuambia kwanza wapatie driver's license na insurance na registration. So hizo ni vitu unafaa kuona beba kwa gari yako. So driver's license unafaa kuwa nayo kwa wallet. Kuna states zingine zinakubali digital. Pia insurance ya gari kuna zenye wanakubali digital. I mean inaweza kuwa kwa simu ama unaweza kuona kwa ni poa kuwa na copy ya hizo vitu unaweka kwa wallet na registration inakaga kwa gari. So akikuitisha mostly kuna wenye watakuitisha ID peke yake, kuna wenye watakuitisha driver's license, insurance na registration. Kuna wenye hata watakuitisha anything, watakuuliza do you know I stopped you. Arafu tutaendelea, mimi nimechoka. So tuta pick up hapa hii story yani.